Tua!
risalto ambacho hakijui Mungu. Hicho ndicho ambacho tunakikataa kwa watoto wetu na vijana. Nilisema hapa leo watoto vijana wetu na watoto wetu, leo vijana wetu na watoto wetu, ninamaliza kwa vijana wetu na watoto wetu, sikiliza, tunaweka mikazo, yani wanaweka mikazo kwenye huduma, kwenye huduma wanaweka mikazo, lakini tunapokuja kwa habari ya mambo ya kiroho, vijana wengi hawaweki mikazo, hawaweki mikazo vijana wengi, na ndio maana tunapata hasara, tunapata hasara, tunapata hasara. Ziko athari nyingi zinazoweza kujitokeza, ziko athari nyingi. Kuna wazazi wengine hata kusema aamke mapema amwandae mtoto amhimize kwenda kwenye Sunday school. Kuna wazazi wengine tumo wazito, yaani tukiamka tunawaza kazi zetu, yaani kule nenda kadia kichoo, yaani kule nenda kaoshe ndoo, yaani kule nenda na mwezi wa mama, mpaka masaa yanapita na huyu mtoto kwenda Sunday school. Unajiletea balaa mama yangu, baba yangu, mababa huyu, kasikia mababa huyu, mababa huyu, sikasikia pesi yetu, mababa huyu. Nakwambia Jumatatu, Jumanne, Jumatano uko bize, Alhamisi mpaka Jumamosi, ikifika Jumapili baba ndio unakandamiza usingizi, unajigeuza mpaka na mkono unatoka, ndio unakandamiza usingizi. Hujui hao watoto wako wameenda Sunday school, hawajaenda, unakandamiza usingizi, ukiamka unaangalia ile suti iko wapi, uvae uende kanisani, ushindwe na uelewe katika jina la Yesu. Hicho kitu nacho kikalia kitakutoa hukumu mbele za Mungu. Sikiliza, tunaweza tukajiona leo kwamba tuko sawa, tuko sawa. Sikia nikwambie, tusipowekeza kwa watoto wetu na vijana wetu, kitatutokea kama ilichotokea kwenye kipindi cha mwishoni. Wakaenda safi kipindi cha Yoshua, wakaenda safi. Unaona, baada ya Yoshua hawazena wao, wakajiona wako safi, wako sawa, yeye wakajiona wako sawa, kumbe kuna vitu vilipotea. Ni kama leo kanisa tunaweza kujiona tuko sawa, tuko sawa, kumbe Bwana kuna vitu viko vinapotea. Tunapoondoka sisi, inawezekana kikainuka kizazi kingine ambacho hakimtui Mungu. Kuna watu Mungu atapiga akishikilia mkononi, hawezi kukupa tunu. Mimi nashangaa wa mama, Bwana asifiwe, amen. Wa mama peke yao, mimi wa dada nitakuwa uchungu ni nini? Wa mama, Bwana asifiwe, amen. Kama zikigoma mwaka wa kwanza baada ya kuolewa, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, zikigoma, wala isikia ibaye. Leo kwa nini ukipewa, ukipewa unawaachilia watoto kama mbuzi za kiangazi zinavyoachiliwa kutoka zizi? Kuna mtu akikosa watoto anajisikia vibaya kwelikweli. Mama anajisikia vizuri akiwa ananyonyesha, ninamwona mama Tito pale,
ile ripoti ya mtoto anaelekeza ananionyesha kama moyo kanakuwa safi. Pasta, kuna mtu mmoja alizaa watoto nane nane, baadaye zikagoma. Zilipogoma alianza kuhangaika, alisema mara kwa mitume mume wapata mtoto, mara kwa manabii, mara kwa wachungaji, mara kwa dokta mzazi, mara wapi sasa. Ameokoka, amekutana na neema ya Bwana.
niangalie wote. Mimi huwa nasemaga nini washirika nini? Paka tuje tuwafikishe mbinguni. Nini? Nini paka tumekuwa na hasa madoba ya tumbo. Tunacheza mpaka mchiki ya wachungaji. Ni hatari. Ni hatari. Mungu hapa mnajiangalia, hebu niangalieni wote. Mungu hapa mnajiangalia. Ningekuwa na kipimo kakioni kawapima huko hapa. Mungu hapa. Unajua, unajua wakati mwingine bwana. Unasikia wazee wangu na wachungaji wangu. Yaani kuna wakati mwingine mambo makombora yetu sisi wachungaji yanatoka kwa washirika wetu humu. Umekaa umetulia kabisa na kishetani kinakupa ujasiri. Ishaka. Sit down, tulia. Niko tumbo unaniangalia. Lakini ni mtu hataki sana. Kikainuka kizazi kingine kisicho mkubwa wala sheria ya nani ya Bwana. Kikainuka kizazi kingine. Sikiliza, tusipojali watoto wetu na vijana wetu, tusipojitoa kama kanisa tukajitoa kikamilifu kweli kweli, tutasikia mzigo, tutasikia uchungu. Kwa wanajua
kuna miamba ya uzoefu imekaa madhabahuni, miamba ya uzoefu. Na ni wataalamu sana kwa hiyo, imekaa